Ndugu waandishi, nimerejea tena kwenu kama ambavyo mlivyonitafuta. Kwa majina yangu ni Barnabas Okola, ni katibu wa Chadema mkoa wa Morogoro ambaye niliyesimamishwa. Lakini kimsingi niko mbele yenu kuzungumza masikitiko yangu kulingana na hayo ambayo nyuma nimeyafanya. Nilitoka mbele zenu kuzungumzia maoni, nilitoa maoni kama maoni, lakini pia nikazungumzia yale niliyokuwa nayasikia kwenye mitandao kuhusiana na makamu wetu mwenyekiti. Lakini cha kusikitisha, katibu mkuu ametoka hadharani, anakuja naye anatuhumu bila kuthibitisha kwamba tumepewa milioni 2. Niseme tu kwamba mimi nimekuwa Chadema tangu nikiwa na miaka 22 mpaka sasa hivi na miaka 36. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana kwa miaka 5, nimekuwa katibu wa mkoa kwa miaka 11. Manake hiyo thamani ya milioni 2 kama ningeitaka nisingeichukua leo. Ningechukua kipindi hicho, sio sasa. Katika kipindi chote hicho nimekuwa nikiishi katika mazingira magumu kama vile ambavyo mnafahamu. Nimeshakukimbia kwangu zaidi ya miezi 6. Kipindi kile nimepata rapsha, pata kesi, nimekaa ndani, nimepata matatizo chungu mbovu. Sasa katibu mkuu anapotoka hadharani bila uthibitisho ati kwamba tumepewa milioni 2, amefanya kitu ambacho si cha weledi. Lakini kama vile ambavyo tumeibua haya mambo baada ya kusikia mitaani nini yanatukera, tukiwa kama wanachama ambao tumeaswa kwa miaka mingi, tukatoa kama ushauri kwamba kiundwe chombo, uchunguzi ufanyike, ukweli utabainika, kama sio kweli itajulikana kama kweli, kwa sababu nikasema makamu sio malaika, basi mambo mengine yaendelee, kwa sababu walianza kufanya makosa ni wengi kwenye Chadema, wengine wakubwa kabisa. Sina haja ya kusema, na walikuwa wanasema hadharani kabisa. Sasa kwa kile mimi nilichoandikiwa barua kwamba nithibitishe, ndio hicho ambacho katibu mkuu wa chama changu amekuja kuzungumza kwenye vyombo vya habari bila kuthibitisha. Sasa mimi nimepewa hiyo adhabu. Sasa sijui atapewa adhabu ya nani, kwamba kaja kutusema wanachama bila uthibitisho kwamba tumepewa milioni 2. Lakini niseme mbele ya watu wote, mimi thamani yangu sio milioni 2. Ningetaka milioni 2 nisingekuwa Chadema leo hii. Watu wote wanajua. Na kimsingi bado naendelea kusisitiza ili sintofahamu itokee, zile taratibu zifanyike. Zikifanyika ukweli utajulikana. Na niseme na nirudie kusema nikazie, Chadema sisi sio malaika, hatuongozwi na malaika, tunaongozwa na binadamu, na sifa ya binadamu ni mapungufu. Binadamu yote anaweza kukosea. Sasa haiwezekani kuna mtu akawa so special akaonekana akosei, haiwezekani. Sasa mimi niseme kwamba nitafuata zile taratibu za kichama ambazo zinanitaka, lakini pia naomba na chama nacho kifuate taratibu zile ambazo tumekubaliana. Kama damage tumepata wote damage. Of course kuna vitu tumevipoteza kwa sababu ya hiki chama. Kuna matatizo mengi tumeyakuta, hatuelewani na familia kwa sababu ya hiki chama. Kwa mwisho wa siku niseme haki sio tu kwamba itatendeka, ile itaonekana kutendeka kwa pande zote. Sio kwa sababu mimi ni kiongozi wa chini nikaonekana nina shida, alafu kiongozi wa juu hata kama akafanya kosa kwa sababu tu ana ile publicity basi akaonekana yuko sahihi. Kwa kweli hichi kitu hapana. Nimeshaanza mchakato wa kujibu ile barua niliyopewa. Nimeshachukua hatua ya kujibu ndani ya siku 14. Nafikiri kama katiba yetu inavyoelekezwa nitaitwa mbele ya kikao, nitajieleza.